Moja kati ya video ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii kwenye social media ni ile ambayo inaonyesha Alshabaab wakiwa wanaimba wimbo wa kuhamasishana, lakini kilichokuja kushangaza ni pale walipoitaja Tanzania kwamba Salamu Tanzania. Hivyo watu wengi walishtuka sana, lakini hivi juzi siku mbili zilizopita Alshabaab wamefanya tukio la ugaidi pale nchini Nairobi, Kenya. Na hii ni MK Media. Inshallah.